Ebana ni moja kati ya mchezo wa kibabe sana, mchezo wa kukatana shoka, mchezo kiumeza kwa kutanisha vigogo wa timu mbili tofauti. Ni mchezo wa mechi ya kirafiki ya kimataifa kutokea pale nchini Tunisia. Ni moja kati ya mechi za kibabe sana ambapo leo hii tulikuwa tunashuhudia. Basi mjawapo ni mechi hiyo ambayo ikiwa na ushindani mkubwa sana, ilikuwa na ushindani na tumeweza kushuhudia ushindani umekwenda kwa Azam FC, ambapo mara baada ya kuweza kufanikiwa kupata ushindi wa takribani magoli mawili kwa sifuri ya klabu ya Hilal ya pale nchini Sudani, ambapo ifahamike kwamba hadi hivi sasa vilabu mbalimbali vikiwa vinajiandaa zaidi hasa kwa msimu mpya kabisa wa ligi kuu soka ya Tanzania bara, ambapo hadi hivi sasa tunaona kabisa ni wakati mzuri sana kuweza kuendelea kujipima hasa na kuweza kujiandaa zaidi kwa msimu mpya. Na hivyo basi moja kwa moja Azam FC kwa mara hiyo wakiweza kufanikiwa kucheza mchezo wao wa kirafiki zidi ya Hilal ya pale nchini Sudani, ambapo ifahamike kwamba Hilal na wakiwa wanajiandaa zaidi hasa kwenye msimu mpya kiwemo ligi kuu, lakini pia ikiwemo hata michuano ya kimataifa ambapo ikiwa inawakabili zaidi. Lakini hatimaye tumeweza kushuhudia ambapo Azam FC wakifanikiwa kupata magoli mawili, ambapo goli la kwanza likifungwa na Cheki Tidiane Sidibe na huku assist ikitolewa na Feisal Salum Abdara. Ni moja kati ya wachezaji ambao tumeweza kushuhudia akitumikia klabu ya soka Yanga, na hatimaye tumeweza kushuhudia akitimkia pale kwenye klabu ya Azam FC. Hatimaye ameanza kuwasha moto kwenye kikosi hicho cha kwanza na huku kwenye mchezo huu wa mazoezi ambao ukiwa ni mechi ya kirafiki ya kimataifa. Lakini goli la pili likifungwa na Prince Dube na huku tukushuhudia Ayub Lianga akifanikiwa kutoa assist hiyo ya goli hilo la pili. Na hivyo basi moja kwa moja wengi wao hadi hivi sasa tulikuwa tunatazama zaidi ni nini hasa atakifanya Feisal Salum Feitoto ndani ya maisha yake mapya kabisa football ndani ya Azam FC. Basi tuseme kwamba kila kitu utakishuhudia hasa mara baada ya msimu wa ligi kuu soka Tanzania bara kuweza kufanikiwa kuanza rasmi. Na hii ni mechi ya kirafiki ya kimataifa kati ya Azam zidi ya Hilal kutokea pale nchini Sudani. Asanteni kwa harini, bye. Kibu Online TV ni chaguo la wengi.